Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu wala sio nijua, naitwa Rosé Monyo. Niko mbele yenu kuwapia neno. Amina. Mstari mlango wa 22 na mstari wa 23. Methali mlango 22 mstari 23 nasema, kwa sababu Bwana atawatetea naye atawateka uhai wao waliowateka. Mstari 24. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. 25. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Vanessa Sir. Amina. Kitabu ni cha Methali, Bwana anasema nasi, kwa sababu Bwana ameatia naye atawateka uhai wao waliowateka. Usiyafanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Bwana anatufunza tusiwe na marafiki maovu wabaya, ili wasije wakatupoteza maisha yetu. Wanaweza ni haya mbaliki. Kupia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Inapendeza jamani, inapendeza, inapendeza. Siku ya kwanza na amesimama vizuri. Yesu akutie nguvu.